ndio? Mm. Yeah. Nimeanza. Eh. Sasa nimeanza mnyonga. Hello, hello and what's up guys? Welcome back to my YouTube channel. Here's a gun today. Naona mko na tuko na champe. Oh, sasa unaniona. So, guys, tumesema tuende lab tutafute nyumba. Kiwa tutaona. Tunailipa leo, sindio? So come with me guys. So leo na hama. Leo unaweza hama anytime. Sindio? Mm. So guys, tunazunguka tutafute nyumba. Eh. Hey. Si tulisema lazima tutafutie champe nyumba. Haeze. Fanya nini? Kuhama, sindio? So guys, sitawaambia kwenye tuko but munajua tunatafuta nyumba, sindio? Unabeba fans aje. Hai. I'm not coming to Doto. See, Doto, imagine. All of a sudden, we go surprise you, but I'm a bigger Ruku, a sweet pass. So to measure the Via Ki shoot, Huko. So to measure Senior Deva Ki shoot, and I should clear Wangine. I mean, come up from Skidia and Nini. I'll talk to Nyumba. So. Like sasa si hata nini single iko sawa kama ile single eh yenye tutaona easy plus sana ndio ndio kwa uwezi enda kuuliza hii hata ikai maji unaona venye imekuwa dry iko dry twende wewe ufai kukaa nyumba kama hii ufai unataka nyumba iko na security si unajua kwenye ulipo umetoka Sisi tumezoea kukaa huku bado. Yes, mumezoea kukaa lakini acha mbe tuende nikuonyeshe kwenye nimeabiriwa tunaangalia. Sasa hii haiko sawa. Wewe tuende. Sisi tunajua zinakwenda vizuri. Hata ijaandikwa vacant hata kama tunataka nyumba. Sisi siandikangi. Ona champe ukikaa place kama hii. Nataka place iko na nini? Yeah. Unataka kumuuliza? Eh, yeah. Kumuuliza. Kuna double. Double ni rooms mbili. Eh? Double. Kujaza vitu hapo ni mbili. Unaingia nyumba na njia unaongopa. Ah, dabu wewe uwezi ka. Labda ukipata kama mtu. Nyinyi watu mwenye muna watu. Champe hana mtu. Eh, kwanza kuna mwenye mbona hiyo jina inasaulika. Asubuhi tukiwa live kuna mwenye alisema sijaona my babe Champe. Alisema hivyo. Kwani ni raia. Eh, lakini tu unawababanga by the way. Tutapika chapo rini. Chapati. But in me miss. We miss. Oh Jesus. Angalia njio. Najua hujazoea mawe. Sana na njio utaenda hospitali. Eh, wacha kuweka watu na hiyo mentality. Ah, ni venye si kama mawe kama hiyo tunapita. Ah, si kwa nimeiona. Si wacha niangalie hizi. Champe ona inakaa dry. Ona venye iko. Si venye iko hapa kwa mlango. Hii uwezi uliza na kiateka umevuta wapi hiyo. Hii uzuri wa hizi ni hivyo. Ni wewe unalipa. Kama uko kwenye niliona ukiingia gate mami. Hapo ukiingia unakuta. Twende. Twende. Kuna gorofa ina hapo iko na hapa chini. Ikweli? Hii hata ina vacant. Gorofa sasa. Yeah. Ina vacant. Hmm? Yeah. Sasa una style kukaa press kama hii. Hii ni press iko na security. Kama ni mali unduliza na mtu leo ni lini? Ah, hizi hata ni one bedroom. One bed, a bed sitter. Bed sitter. Tu pige simu. Kiangalia.
Hebu tupige. Unahitaji yani kila siku unafikiria pesa. Unajua hata kuingia hapo unaweza kashikwa. Ujulizo utatafuta nini hapa. Nilikuwa nataka tupige simu. Hebu toka ama upate ni zile proti mtu aezi ingia. Nyumba kama hizi si kama huku tunaishi. Naweza ingia ukati. 0728. Mhm. Guys, tunapika simu. Hako unalalango na kumbi leo ni mbisi ya manisata ndio. Unakatu. Unakatu. Unaambia Mungu. Sikia ugupe kipika ni sawa. Ni sawa. Naona kana kaa hati maa. Hello. Hello. Mambo. Niko hapa inje kuna vacant ya bedsitter. Yes. Sawa. Hauna bahati kumeja. Amesema eh. Hiyo nyumba, hii nyumba wewe. Sira hizi. Oh yeah. Dada anataka kuna moro yangu alikuwa na ameandika watchman kitu kama hiyo. Sasa alikuwa watchman. Anjawi kuwa na nyumba. Alafu mwenyewe akakosa kumlipa miezi sita. Sasa alikuwa anamuuliza hadi mambo. Kwani unashindi maisha gani? So guys, mimi kutoka jana nikipiga story na champe. Ati ufikiri? Eh. Kwa nini? Mimi kwanza kulala usiku nilikuwa na wali. Naota niko komande huko. Karibu nizalimia watu huko juu. Mungu atakuwa. Mungu. Mungu atakuwa. Mambo ya God. Ni Mungu. Kama ni sasa naambiwa Nataka kutaremuke na hii jini. Nataka kusurprise na nyumba. Aki hii simu, imagine mara ya mwisho itavunjika. Aiza, wacha ni kubebe. Hebu ni bebe by baby. Mizu juu ni nini shida na hiyo simu leo. Sina venye inaanguka anguka. Inawaka? Yes. Oh. Hii nitaharibika sahi. Haa, idikui hivo. Hii ni simu ya pesa mingi itianguka na ukigwa na tata. Kile yangu, mtu sahi ya yangui. Tunadoana hapa. Unaniambia si simu. Tuna hivi. Anikiwa area. Natambulika. Wee, huko nikujuri ukiwa naishi. Unaona penye. Wezi kwa za nyanya, wakando. Kuna hata nzo. Si unanunua mbole. Leo. Hii ni so? Hii ni so. Jogo. Mchele. Hamchele. Atiwa mimix. Mwe utaipika. Ni tamu. Tuna home? Yeah. Lakini si leo. Labda tununue zipikwe kesho, lakini si leo. Si leo tumeplan Kenya tunakula. Sasa plan? Eh. Ni tamu. Sasa ukapana kuzipata huku ni ngumu. Sasa hata vijini. Hapa ni. Unaona? Nenda hivi. Ndio ndio utapata na bit moja kununua. Mm. Na shida ni kuguni. Shida ni kuguni. Mm. Hayo ndio. Kuna watu wao mambo na kuguni. Unavumilia maisha. Unavumilia? Ndio naangalia mapenzi video. Mhm. Navumilia hiyo kuguni. Mhm. Hai maisha wa chama na. Ah, the manga is the god of miracles. Hii ni nzo sasa. Ah, si jogo hii ni miji. Ni jogo. Ni jogo. Kwani msimu ya jogo? Eh. Utaipika? Jo. Mwenye hata mbele ya miji na mbali sana. Unauzaje? Hiyo kikombe ni 70, hii ingine ni 35. Na tuweza. Na tuweza na kuzungusha. Nikienda nyumbani. Nitaweka kwa ngunia hii.
Huko unafanyanga kuingia kwa mti ikafanya kutoa hivi. Naona mtu anapika ndo kama hii ikiwa plain hii. Anaweka kama mafuta. Ukimena kama lenge. Sawa, si basi atuwekee hiyo ya 50 bob. Ah, una hii. Si ndio hiyo 50 bob. Ah, 70. Ni gombe nambe kile ya. I'm not going to be able to do it. I'm going to get a little bit of a Tulete basi simu tulipange, akituweke anga. Ngaia kwa hazime, pala chuma chongele kele. Yani mmetezi. Ona mbumbu ndina, siyo? Kukie pwa kati yani mao. Hiyo ni nini? Pio. Hii sasa, hii anita hii. This is the best mbumbu. Nini hiyo? Jahe. Oh, jahe. This is the best. Hii ndio mzuri kuliko ile ya black. Unaona hata ukienda hospitali, hii ndio utaandikiwa. Aiya. Si ndio? Yeah. Hii inaongezanga nguvu. Hii. Ya kiume ama nguvu ya nini? Hii hata ukiwa unaona penye unajua kwetu tunajuanga ile mkio ya mwe. Au wanajuanga jahe. Hiyo ya koyo. Ya mtoto mtu akiwa amezaa. Sasa hii inajuanga nguvu kushinda hiyo ya. Hii inakuanga na nguvu. Unaona? Unaona inakaa kama dhahabu. Hii kuipata ni ngumu. Hapo hapa ninaelekea hapa. Ndio. Kwa ndiana na karatasi. I'm going to go to the house. Ama uipike na kununua tu chapo ama ujipikie chapo wewe. Chapo si umesema unapika? Utajua ile siku tutakibia kwa nyumba tupike alafu tufanye hivyo. Ndio ya kwa hivyo. Chiku nike namba. Nika na misi nzo. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.
Sijui kama wananiona. Mkuje Beru niambie kama wananiona. Kwa kakio. Mafaz, nauliza champe kama naonekana. Unajua sijaona nyumba. Tuenda aje. Toro tulize ile. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Na lazima ulipwe. Kwa sana. Kwa sana jina hii. Mimi sioni nyumba huku wewe. Madam, huku ni babysitter sama ni sibu. 1 bedroom. Na babysitter? Hakuna. 1 bedroom ni how much? Kuna 6K. 6K, 1 bedroom. Eh? Huku ni kingaje? Kuna zinakuanga cheap. Hii side ni sindia? Hii side ni single na bedsitter. Hii side ni single. Lakini bedsitter iko? Zimejaa zote. Na 1 bedroom kunayo iko vaka? Hii side kunazo vaka. Ni pige ama sipi namba hii. Ni namba, kuja tupige. Nataka tuone hiyo ya 6K wewe. Hebu tumpigie once. Huko ni kule na kuanga leo. Ndio leo. Nakauka hiyo wiki nyingine. Kuna rooftop. Yeah, kila mimi hivi. Maisha. Maisha. Huku tunafanyaga kuangalia watu wengi. Ah, ni aje kwa kwa. Ma, nani uone ukibarikiwa ukuje hiyo 1 bedroom na upate kamrembo. Kazuri kanahitaji kuwa na boma. Na mimi hata. Takuwa ninakawasha mungu kila asubuhi. Kete kako? Kete kako? Kai. Iko mteja hii namba. Kete kako? Kete ka? Ama tupate tuone kama tutaona. We, giza nayo. Si tumeambiwa hapa dirisha ya nini? Dirisha? Dirisha iko hapa. Huyu anapiga chapati. Anapika chapo. Karibu wende umuulize. Hai. Kazima niko na jubu. Niko live.
Ejafungwa. Wow. Hii nyumba unaweza kaa champe siku kwa vile. Ada mangas. Sio? Una venye hadi choo ni kubwa. Sasa tuoni kiatu. Hapa ujishi wadogo wetu wanasema uko na panji. Hebu tuende. Ndio amekuja chapati ya mzuri. Mm. Ni chapati. Inanukia? Unasikia? Mm. Anatumia mafuta ya nini? Ya. Sio kweli. Ndio mafuta ndio unukisha chapati fiti. 6K hiyo nyumba. Eh? Ati. Ni 6K mimi sijui kama amejua Kenya anafanya. Ni venye na baya yake ateka ime. Iko mteja. Ungesikia. Nikataa. Nikataa mu? Hapo ukienda bibi hapo, akutoroka chakua na kumumunya juu. Kuna watu wanaishi maisha mazuri. So guys, hebu tutafute and then to update venye kuna happen, si ndio? Sasa nalia. Hey. Ngajia mao. Amina, ngali nini? Igan? Oh, iko juu. Nikataa. Hiyo products unaona vile ni smart. Ina ushango. Na sasa hivi unataka kugoja kanga? Sasa kiapeka mda karibu. Eh. Champe. Gai. Aki ni kubwa. Hii kitchen. Kwani maji ina pressure? Aki kuna pambia. Oh. Hii ndio balcony. Wow. Nice son. Unazalisha kuku. Unalisha kuku wapi? Sinipari. Wapi? Hii ni ya kuku. Kuku si wa, si plot moja. Kuku ni plot moja? Hapana. Yeah. Hayo ni plot moja? Yeah. Sindio maana unaona pale kuku. Unaweza anza business ya kulisha kuku. Sindio? Yeah. Kani? Yes. Oh, hii ni ya mwenyewe. Oh. Lakini mwenyewe mkiboga ni sawa. Haiti tikia alikataa. Alikataa? So maji na nini, how much?
55 So hakuna madina letewa mita kenye metumia umesikia so hiyo 55 wani maji hiko si tuchukua huko Sa. Tobi David tumeona hii ya 55 ama tuwagali tuone kama tuona hii ningini Ini iko smart mimi naona ikiwa smart. Naye ukijenga utaona nimejenga kwa hii. Ngumu. Eh. Naijua. Baada ukibara simejenga kitchen ikiwa mahali unalala. Si mimi nimetembea. Huyu ndiye amejenga nyumba hii. Naijua. Eh. Usipige hii kaka. Ndio kwa sahi. Lakini zaidi itafika. Yelea. Huyu mwenye alikuwa hapa alikuwa mtu anafara mtoto. Ndio. Alikuwa hapa alikuwa madaktari mshahara wa leo za sahi kwa kazi. Oh, walikuwa madaktari? Yeah. Hii room ni kubwa sana. Mm. So, ebu tuwede, tuogea na mwenye alikuwa metutume tutafute nyumba. Udi ataigia. Sawa. Sawa? Nasema by Sunday inapaswa kuwa inshachukulia. Inakaa smart by the way. Sahi hata wabenyu wameona ngari hapo iki nini? Tawaona. Sawa? Champe? Yeah. Hiyo nyumba naona ikiwa smart. Yeah. Mm. Usana ni kisaa. Hey, si mama kaa hapo ni wapi? Ila si mama bila nini? Sema hi. Hi, champe. People's missing you. Bora nzani kusalimia watu. Ama jafurahia na hiyo nyumba. Umekufurahisha? Ai ndamu. Ndamu? Hiyo ni ndamu. Hiyo. Hiyo hakuna. Sasa hapa ni wako. Hapa? Mimi nimepajua. Hapa kuna kreanti amesaini niita. Nikuje nimwangalie bwanake. Anaenda wapi? Hapa ni? Umepajua? So guys, tuliko tuna hunt nyumba ya champe. So I think yenye tumeona hiyo ndio imetufurahisha. So even if tuliko tumetafuta without recording, hatuko tunaona nyumba smart kama hiyo, si ndio champe? Hiyo ndio iko poa at least yenye unaweza sema iko good, si ndio? So tutafanya hivi, tuende tuambie senior dev. Ni benye tumeona smart ni ya 55 na iko purpose poa na ni safi, si ndio? Na security iko poa. So guys, unasikia hapa. So guys, atutapita hapa tukirecord juu mnasikia sauti kwa ubali. Kuna kusaidia. So guys, stay tuned to patane senior dev. Tukimuonyesha nyumba kwenye iko, akiwa itambabisha, itamfurahisha, na kiwa hiyo mfuko iko sawa kwake, tutarekodi sasa champe akiingia. Stay guys, tuta update kama hiyo nyumba italipwa ama kutakuwaje. Si ndio champe? So guys, si watu si kila mtu anaweza pata, anaweza kutaka kusaidia hivyo. Mungu endelee. Guys, I'm a baby.
Jogo, bazi. Yeah. So anataka tuende tukapika mchele nayo. So tupatane kwa nyumba akitupikia. Stay tuned guys, I love you. Bye bye.